Mtazamaji, wakati wowote kuanzia sasa hivi naibu rais William Samoei Ruto anatarajiwa kumtaja nani ambaye atakuwa running mate wake katika kinyang'anyiro cha urais wa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022. Na mtazamaji, kama vile unaona katika picha yako ambayo nimekuwekea hapo kwa screen, Rigathi Gachagua, kuna Kithuri Kindiki, lakini pia kuna gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru. Na mtazamaji, katika majina haya ambayo nimekuwekea hapa ama katika watu nimekuwekea hapa, Rigathi Gachagua pamoja na Kindiki ndio wanaonekana kupata nafasi kubwa kwa kuwa naibu rais ama kuwa naibu rais wake William Samoei Ruto katika kinyang'anyiro cha urais. Lakini pia kama Ruto ataangalia sana katika saidi ya wamama, basi Anne Waiguru atakuwa anapata hiyo nafasi na asilimia 80 ya watu ambao wanampendekeza. Sijui maoni yako mtazamaji, endelea kusubscribe, lakini pia Ruto akizungumza nitakuwa na kujulisha hapa hapa Jtan Media.